Crowley and all his family to come here immediately. I'd like him to pay, pay, pay. Bila shaka Oh,
shikilia. Bibi shikilia, bibi shikilia, bibi shikilia. Kila mtu weka kidole hivi. Weka kidole hivi. Isitoke hapo sawa. Tukisema try una point juu, si ndio? Yes, twende kani DJ from the top. Let's go. Weka hivi tu hapo. Nipe. Twende. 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 Yeah, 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 y
leo. Kubwa nasema tu napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii. Kazi hii imefanya imekwenda vizuri. Sisi kutoka ulisikia ni Kitale, tunatoka Trans Nzoia sisi. Kwa wanaishi hapa, sisi tunaishi Trans Nzoia, wengine wanaishi Moiben, wengine wanaishi Uasin Gishu. Kwa hivyo hatutapenda kupoteza saa sana. Nasema mheshimiwa, asante kwa kutuleta karibu, asante sana kwa kazi hiyo nzuri. Ningependa kusema kwa mashemeji na wakwe, asanteni pia kwa kuona hiyo pledge kwamba mmekuja, tumeona, tumekuwa marafiki sasa, na tutawatembeleana na tutakuwa jamii moja. Isiwe kwamba tumekuwa bado ni strangers. Hakuna mambo mingi nitasema, nasema tu asante, asante kwenu Timan, asante mtoto wetu Charop, nasema karibu sana kwa kazi nzuri. Umeset president. Hiyo kazi wacha iende vizuri. Kuna mjomba yangu aseme neno alafu tuendelee. Okay.
Chatting a short when you come to me, I tell you, but they keep your lodging in. Was not the red major in top. Eh? The China. Funny top in. See, I'll be a visit up in Deputy President. I would be very wrong to leave this home without telling the family of Bewot, my family. For that reason, I'm calling Amolo's family to come here immediately. Amolo's family, tafadhali. Amolo's family, please come here. If you know where unatoka kwa generation ya mzee, kuja. Timrani pia. Amolo's family. Mzee ulibarikiwa. Ulibarikiwa mzee. My family. Mtu wa kamera shika picha. I would have wished one is still missing. That this family knows them. Doti. Ma is my second born. Make come hear me. This is my firstborn. Wow. Called Joa Bucheng the late. But Bucheng is there because she's there. Mm. Is that correct? Yes. Yeah. Then I have where is Penny? Penny comes from the second house. I'm a polygamist. You must know that, all right? Wapi makofi ya mzee. Yeah. When you have a polygamous family. Thank you, Phyllis. My daughters appreciate you for loving me, seriously. Thank you. Eruga man. Kumisaira majalka man. Mama Ann. Nitie gimibiro timo kabira bira piny mondi. Yeah. Koro, I'm very happy. I have come. It is not easy for a bishop wife to just leave work. Going on a journey like that. Aliwacha waumini kondona akakuja hapa. Yeah. Mama, asante sana for coming. Mungu akubariki. Yeah. Now my baba can come. It is our character. It is the one to close. Asante. Once he has spoken, nobody to speak. Jambo ni yote. Jambo. Atujambo. Jambo ni yote. Atujambo. Mimi sina mengi ya kusema because of time element. Sitaongea mengi. Yote yamewasa kusemekana hapa. Kwa hivyo siwezi kujaribu kuongeza maneno yale ambayo imesemwa. Mimi yangu ni ku crown tu kupiga rubber stamp. Yule Timon ni my grandee. Therefore this lady here is also my grandee. We wish them well. I think you are in good hands. This is my own thought. Wow. Thank you. Thank you, sir. Kwa wale wote wamekuja kushiriki nanyi, napiga asante sana. Kama itafika wakati ambao tunabaachana, mfika salama. Pastor Brigen atatuombea atafika salama. Naamini mambo itaendelea sawa sawa. Thank you so much. Asante mzee. Pigeni mzee makofi. Tuliwaambia kisu. Mama tafadhali vile nimesema patia mimi msichana yako leo ikuwa yangu. Official. Kama watu wanaona. Official. Hapa kuna udaku hii ni peupe. Mbele ya watu. Wapatie ngoma DJ.